Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi chetu cha neno la Mungu, na leo tuna mambo mazuri sana Mungu anataka kuzungumza na sisi. Ni kwamba tunataka tufundishe toba, maombi ya toba yaliyobeba roho ya matengenezo ndani yake. Na unaweza ukasoma katika kitabu cha Nyakati wa Pili 7:14 na Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Ni neno linalotuongoza. Mungu anachohitaji kwetu zaidi katika neno hilo, amesema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, watatubu, wataacha njia zao mbaya, wakanitafuta mimi uso, basi nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe watu hao dhambi yao, nami nitaiponya nchi yao. Na Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 anasema, tubuni basi mrejee, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo Mungu anachohitaji kwetu kwanza ni toba ya kweli. Mungu anachohitaji kwako ni kuacha njia ambayo uliendea, ambayo kwake inamkasirisha. Mungu anapendezwa na moyo uliotambua makosa yake. Zaburi ya 51 mstari ule wa 6. Mambo yanayoficha uso wa Mungu pia tumeyaona pia ni uovu, na uovu ni matokeo ya dhambi. Dhambi inasababisha uovu, na uovu unapelekea mauti. Ndio maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Na tukiona katika Isaya 59 mstari ule wa 2, maovu huwa yanauficha uso wa Mungu tusiuone. Katika Isaya 59 anasema, sikio lake sio zito wala mkono wake sio fupi kutusaidia, lakini maovu yetu yanauficha uso wake, hata hataki kutuona. Maovu huwa yanaondoa utendaji wa Mungu ndani ya mtu. Isaya 59 mstari ule wa 1. Kwa hiyo mpendwa, tunabidi tuombe sana Mungu atusaidie na atupe neema ya kutubu na kuziacha dhambi, kutubu na kuziacha njia zetu mbaya, kama neno linavyosema katika Nyakati wa Pili 7:14 kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, watatubu, wataomba na kuacha njia zao mbaya. Kwa hiyo inabidi tuende mbele za Mungu kwa unyenyekevu, kwa toba. Tutumie lile neno la Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 ya kwamba tuenende katika kiti chake cha rehema kwa kupitia damu ya Yesu kwa toba, lakini tutubu na kuacha zile njia na kugeuka kuacha mienendo mibaya, ili Mungu aweze kutusaidia sana. Na Mungu anapendezwa sana na moyo huo. Akiona hivyo, basi atasamehe na ataponya. Kwa hiyo haijalishi nini unapitia nyakati hizi, Yesu yuko karibu kurudi. Na wahimizeni wote mnaonisikiliza sasa, muishi maisha ya toba, ya kutafuta uso wa Mungu siku zote. Mungu akubariki sana. Chukua maombi haya ya toba, yafanye kuwa ya kwako, na Mungu ataenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Hadi wakati mwingine, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0759044115 au 0676237816.